saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, tarehe 13 mwezi wa 7 2022, ni siku ya Jumatano, kutoka Bolisa ambapo visual studio ya ofisi ya Mufti imehamia hapa katika siku hizi za Eidul Adha Mubarak. Moja kwa moja ni kupeleke Pahi, ambapo taasisi ya Udugu Foundation imeendelea na zoezi la uchinjaji mbuzi, kondoo na ng'ombe katika kuwezesha Waislamu kuadhimisha sikukuu ya Idi na kutekeleza ibada ya uchinjaji. Akizungumza na mwandishi maalum wa Mufti Al-Ustaz Jira, ambaye ni mratibu wa zoezi hili kwenye wilaya hii ya Kondoa, anasema zoezi linakwenda vizuri kama lilivyopangwa. Anaitwa Ustazi Jira Abdurrahman Hassan. Tuko hapa katika kijiji hiki cha Pahi, wilaya ya Kondoa. Tunaendelea na zoezi la uchinjaji kama mnavyoliona katika hizi ayamu tashriqi. Zoezi hili la uchinjaji wa ng'ombe katika mwaka huu wa 2022 liko chini ya taasisi ya Udugu Foundation ambayo inasimamiwa na ndugu Saidi Omari Mnyeke, na taasisi hiyo iko chini ya ubalozi wa Uturuki. Jumla ya ng'ombe tunataraji kuchinja ng'ombe 587 katika mwaka huu. Hivyo tunatoa shukurani kubwa sana katika nchi ya Uturuki kwa kutujali na kutuletea idadi nyingi ya ng'ombe kama hizi, kama mnavyoziona katika eneo hili la Pahi katika wilaya ya Kondoa. Na hii ni baadhi tu, lakini pia ng'ombe hizo zimechinjwa katika eneo la Bukulu, lakini pia na kule KK na Kondoa mjini. Ustaz Jira hakusahau kuwashukuru wote ambao wamekuwa wakishirikiana naye katika zoezi hili adhimu. Tunatanguliza shukurani za dhati kwa viongozi wetu wa serikali, kuanzia mkuu wa wilaya kwa kutupatia madokta pamoja na vyombo vya usalama. Hakika tumefanya zoezi kwa uzuri sana kama mnavyoshuhudia. Al-Ustadh Jira, ambaye ni mratibu katika zoezi hili wilaya ya Kondoa kwa muda mrefu sasa, anasema zoezi la mwaka huu limeendelea kwenda kwa utulivu zaidi. Naye mratibu kutoka Uturuki ambaye amekuja kusaidiana naye katika wilaya hii anasema jambo linakwenda vizuri, na huku akitaja kwamba taasisi husika katika kuratibu zoezi hili imekuwa ikifanya kazi kwenye nchi 80 duniani, ikiwa ni pamoja na baadhi ya nchi zilizo katika bara la Afrika pamoja na Tanzania. Ismi Salih Laqabi Chelik jitu min Turkiya li adbaha albaqarat huna nahnu al'an fi Tanzania fi منطقة كوندوا سنذبح إن شاء الله تقريبا 750 بقرات الأتراك الآن في 82 بلدان في أفريقيا في آسيا ونحن الآن في تنزانيا. Evet. Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Şu an biz Tanzanya ülkesinde Kondoa bölgesinde. Ndugu yetu anasema wamekuja kutoka Uturuki kwa lengo la kuja kuchinja ng'ombe za udhuhia, ikiwa ni msaada kwetu sisi wa Tanzania na nchi zingine Afrika kama Kenya, Uganda, Rwanda na nchi zingine. Kwa hiyo wanasema wanataraji dua zenu kuwaombea Waturuki huko, ili waendelee kuwa na moyo huu huu wa kutusaidia sisi, na pia anaomba muwaombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aweze kukubali sadaka zao ambazo wanazitoa. Na pia wanafurahi sana kuwaona Watanzania wakiwa ni Waislamu kwa asilimia nyingi, na wanashirikiana pia na wasiokuwa na Waislamu, wanashirikiana nao vizuri, na anafurahi sana kuwaona Watanzania wanashikamana kwa pamoja. Lakini pia wamefurahi kuona mandhari ya nchi ya Tanzania imekaa vizuri, na wamesikia bwana kuna Ngorongoro, kuna Serengeti, kuna nini. Kwa hiyo wamefurahi sana, na hapa wanatarajia wakimaliza kuchinja biidhnillahi wanaweza kwenda ima Serengeti ima Ngorongoro kwenda kuwaona wanyama.
Naye mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Udugu Foundation Alhaji Said Ibn Mnyeke Al-Maunawi Al-Bumbutawi Al-Maruf anayefanya kazi chini ya ubalozi wa Uturuki amesema kwamba ni kwa muda mrefu sasa ubalozi wa Uturuki na Uturuki kwa ujumla wamekuwa wakifanya udhiya, kutoa misaada mbalimbali, ujenzi wa misikiti, madrasa, kusaidia vituo vya yatima, kusaidia maeneo mbalimbali, na kwamba wanafanya hivi katika kutekeleza ibada tukufu ya sadaka na kusaidiana, lakini ibada tukufu ya udhiya. Akawashukuru sana wadau wote wanaotoa msaada huu kutoka nchi mbalimbali duniani, lakini hakusahau kumshukuru Samahat Mufti wa Jamhuri ya Sheikh Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana akiwa mlezi mkuu wa taasisi inayofanya kazi hii, lakini ubalozi wa Uturuki na yeye mwenyewe Alhaji Said, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusahilisha ufanyaji kazi. Amempongeza pia balozi wa Uturuki kukua amekuwa karibu akifuatilia mambo haya. Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Al-Bolesiyil Usongwiyil Ubayudiyil Qadri Al-Azhari, leo nikiwa Usongwi Bolisa nasema shukrani.